بسم الله الرحمن الرحيم. سمع أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد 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 أن محمدا رسول الله. Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, na kubaini kwa ulimi, na kubaini kwa ulimi, kwamba, kwamba, hakuna mola, hakuna mola, apasaye, apasaye, kuabudiwa, kuabudiwa, kwa haki, kwa haki, isipokuwa, isipokuwa, Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu mmoja, na nakiri kwa moyo, na nakiri kwa moyo, na kubaini kwa ulimi, na kubaini kwa ulimi, ya kwamba, ya kwamba, Muhammad, Muhammad, ni mtume wake, ni mtume wake. Karibu katika Uislamu. Allahu Akbar. أشهد أن لا الله إله إله إلا الله الله وأشهد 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 أن محمدا محمدا رسول رسول الله الله nakiri kwa moyo nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kubaini kwa ulimi kwamba kwamba hapana mola hapana mola apasaye apasaye kuabudiwa kuabudiwa kwa haki kwa haki isipokuwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja Mwenyezi Mungu mmoja na nakiri kwa moyo na nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume wake ni mtume wake karibu kwa Uislamu ninapofanya Bismillahirrahmanirrahim بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نكيري kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kubaini kwa ulimi kwamba kwamba hapana mola hapana mola apasaye apasaye kuabudiwa kuabudiwa kwa haki kwa haki isipokuwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja Mwenyezi Mungu mmoja na nakiri kwa moyo nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kubaini kwa ulimi ya kwamba ya kwamba Muhammad Muhammad ni mja wake ni mja wake na ni mtume wake ni mtume wake أشهد أشهد أن لا إله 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 إلا إلا الله لا وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسول ورسول nakiri kwa moyo nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kubaini kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye apasaye kuabudiwa kuabudiwa kwa haki kwa haki isipokuwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja Mwenyezi Mungu mmoja na nakiri kwa moyo nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad Muhammad ni mja wake ni mja wake na ni mtume wake na ni mtume wake alhamdulillah tunashukuru Mungu tumeweza kupata ndugu zetu ambao wameingia kwenye Uislamu kupitia baraka ya msikiti alhamdulillah na hii ni neema Kwa hiyo hapa tuko Gede kwanzai na inshallah tunatarajia wingi zaidi waweze kuingia kwenye Uislamu kwa baraka ya Masjid Zainab. Inshallah Mungu atatufungulia kila la kheri na shukran jazakumullahu khair. Saída.
kitabu hizi vitabu pia nitakuleta kidogo. Hizi hapa kuna ولكن هذا هو